Ah, ma il fratanello. Aquí hay una masinga ombo hapa kabisa, hapa sasa ndio tuko nyumbani kabisa. Roho yangu imepona. Yaani kama umeishikia sara ya Katoliki, lakini sema neno moja tu. Ndisi. Ndisi. Yaani tumetavuta ndisi, tumetembea kilomita ngapi ndugu yangu? Kilomita ngapi hatari? Tuatare kilomita 50 kuligiri toke. Huyu nimemtoa nini nyanturako. Usago. Huko sasa kiswa unacho huko ni romo paka ere soro bebe ya wa Masaye na wakisi unaona sasa yeye ndiye hapo hapa katikati eh so bila hapa katikati hapa tuko na hapa Masaye hapa manyi ikaika tukakuwa na ah wewe acha kuniambia story mimi acha wahi sikia in short kikisi achu tumetafuta tu avocado na ndizi ni unachuna matawi kwani hamna ndavua mjini Nairobi hizi vitu ni barua bo sisi hatuchagusa ndisi, ni harufu pekee. Ni harufu yoka tutete kwa tiyoke. Unachua karantai nimetuweka kwa nyumba, tumekaa siku karibu. Mwezi mzima ndani ya nyumba, hakuna harufu ya ndisi, hakuna anything. Yani hiyo kitu ni serious hivyo mpaka mnaingia kwa. Unajua mimi saa hii, ningekuwa si vizuri rafiki yako anakaa vizuri saa hii, ningekuwa nimewaitia polisi. Anakaa vizuri? Anakaa hivi. Anakaa vizuri? Anaweza. Isi ni sangu kabisa, isi aliniomba. Hata hiko rusi hiko pia nikitoa. Utaona Wilson Airport hapa utaamini. Acha. Usimpende hivyo. Yaani si binding nywele. Unaona hata lips zake ziko na pink hivyo. Alafu akona maso hivi. Hii maso hii sasa ni ile chimwi tu. Ile watu wanapiganga wanatembea hivi. Oa kane etinga ya yan chetingo karabu meko anasema hataki uchinga kama hiyo hiyo ni upusi upusi tupu yes basi mwambie tunaweza taka kujuana hivi tunaweza unajua siku hizi mko na simu tunaweza bandilisha namba alafu sasa tutakuwa tunachat tutakuwa namtumia picha hiyo ni kasi rahisi ananga simu ni yangu anatumianga anatumianga yako unaweza weka hapo nimweke na wewe mbona unasema ana simu nani hii simu yangu ni nampenda. Yeah? Mimi nampenda. Nampenda. Na igule yunga nampenda. Ako tebanga na ki angependa kukupeleka chee. Na baba pe. Ah ya pana hiyo tinda tipo hiyo. Na baba kwani ile kona hiyo huko salikalo kama te ingo karoseria mangana ga iga tote tiko bono karosia mangana. Tani chana pale tena hiyo. Bono na nikata kwani mimi si mrembo. That is the point. Wewe sio mrembo hivyo ndio anasema na sanga. Wewe sio mrembo sanga. Kwani? Je timba igwe tipike ntomoko kwa. Na kiaga tebera toruga iga soki chinioro. Ngo sale tie. Ngo bwatu tole. Pole. Nende ga. Kinapa te mangana mange baba. Ngo bwatu mangana. Anasema anaweza kupiga kobi uso yako itakaa kitu kingine mbaya. Sasa ameenda tu hivyo. Ameenda tu hivyo lakini namba unachua ulikuwa umeanza kuweka. Wewe unanidanganya. Mimi nakutaka wewe. Ah. Utanikumbuka. Na hii quarantine. Eh. Utanikumbuka. Venye nilikuwa nimeona kwanza nimeangukia shamba mboi kwanza vile unampata kwa samba. My samba mboi. Roho yangu inauma. It's okay, acha niendelee kufanya kazi. Najua tu siku moja nitapata mtu wa kuoa huku.